Utamweka huko. Okwemba. Boss. Boss. Ukianza kusonga tu ina una vile zimeshikana tripod. Thank you.
Huko chini. Huko chini hata hapo. Shauri yake bwana. Sasa huyo. Chini. Hapa pichene kwa mzuri zaidi gani? Hiyo iko timizi ile ile. Kwenye tupo tu. Hapa. This side kwa sababu jua lile. Those are the guys will come on.
counsel for the prosecution, for record purposes, who are the accused persons? One is for Najib Mohammed Balala and Lea Ada Wuyo. Yes. Lead over the charges again, clerk. Thank you.
constitutional right. Okay, thank you, Councilor.